Awa, azimbi ting, rada, leo kwanza manze sijui ni Black Saturday. La lazima kwanza niingie kajaba. Last time kwanza sinilowachorea ile form. Washa sao, kazi nkameshashika. Shika hivyo manze ukashindwa steam utapataje? Manze usiki kwanza steam inakuwa watu kwa mongo. Tumia tu mongo yako manze jo. Manze usiki unapata handas, unapata steam. Manze siwache uone kwanza nikuoneshe venye kunaendanga hivyo hiyo steam unaipatanga hata kama una uradi. Kama mimi sasa hivi manze usiki kwanza niko kutu. Kundu virimbi mazejo. Nimesota ile mbata kuliko panya ya kanisa mazejo. Woi, woi, woi. Lakini aja tuone. Akili yangu maze. Wanasemanga akili mtu wangu. Hata Vital sema akili mtu wangu kijana. Chengie bezi hivo. Tuapeleke na rie. Godizo, godizo, mse mjanja. Mse wamta, mse hubanja. Kamba ya pigwa kapa kama unayapapa. Shaingie bezi je uchachisha. Ziu wagaraha zake sikishikishika. Yeni genius, juu waga serious. Ashaishika mita jamani msomi. Yeo ngie best kuchili na homies. Saskize stories a Good Diesel. Happy Legacy, Good Diesel Chronicles. Kwenu memeza waya sisu wanzi ya tatu. Kumbanja bana. Nika unajiongelesha ama nini kena. Kuna kastona nanibajia. Ya tuchapie kusia ama kusia tuchiza. Allah. Hii kaswali manze kamekuwa kakinitumbua sana. Kanidhli yako man kwanza. Manze nilikuwa na saa hivi. Manze nimelala, nimelala, Nimeamuka hivi naangalia saa. Niambia ni saa ngapi already? Sasa mimi najiulizanga by the way, sasa inajua ni saa ngapi bana. Labda hiyo ni ndoto hiyo. Ndoto. Hata mimi hiyo swali manze usikii imenisumbua. Hiyo swali imenisumbua hadi. Nikashindwa sana sasa inajua ni saa ngapi. Kini tu kaa kusema. Kwanza alikuwa na clip yangu hapo hivi. Alikuwa anaongea kikwate kwanza. Hai, si ndio? Ile nikupeleka na rien. Ile nikupeleka na rien. Hapo najua tu uliweza kikwate kwanza na kutambua. Tulenge tu hiyo riba kwanza jo. Jumanze kwanza nilimpigisha malugha zingine bana. Ikabidi baka ametisha maji kwanza akunywe jimati kumekauka. Ilikuwa noma. Ilikuwa noma bro. Yeye anakungora aje na manze nilikuwa huko hivyo man. Nakuletea riba manze ukiwa kulia. Ni noma. Kwanza nitembeteze kufatari kiasi manze. Tatatu ya tu. Tembeteze. Na ununuwaga jaba yako manze. Kilade lazima ukuze tuwa baby form hatata man. Kilade mwisho kubwa kuchenji likuwa ni. Peleka huko. Kilade na jaba imekutia wapi tena. Ula jona sema misu nuwangi jaba. We kilade kwanza uchenji liinu kwa andu. Mechinda hapa jaba. Mechinda bezu manze. Kumingi manze juu. Sibora tuja jiandika imevalia uskungapi. Sibora tuja jiandika imevalia uskungapi. Kwanza kwanza nitembeteza. Kwanza nisike kaa mongo. Kwanza itafunguka kichwa. Unajua ni aje man. Man kwanza kuna form flani bana inakuwa imenikumbua kichwa mbaya sana. Hiyo form ni ya mresh. Kuna mresh bana manzi alinigorea jana. Ni manzi nimejitungilia tu hivi. Iko na confidence. Demu ako na nyasi lakini sura ana. Hiyo ni bombo. Kama mimi nikasema aje? Hai. Ni bombo. Tudulie nikupeleke na rien. Demu ako na nyasi. Mnasema veracity. Ni nani? Ni Giminaji. Hapana, hii ni madawa. Toto manzi amezaliwa lakini sura tu viongozi mimi nakwambia mtoto manzi unasemanga trailer transit manzi unasema huyo double d we double d haga manzi ukiangalia mpaka ni access eh madam tusimame hapo manzi ashaikuwa traffic ashaikuwa na hapo leo tuenda tukisonganga tu manzi juu amekuwa yeye nikamsimamisha madam ni aje manzi tumeweza madam kwa najua
Najua, najua. Ndio maana nimekuja nimekuambia jujui. Sasa unajua aje? Unajua ujui. Unacheki? Atajua ajui. Ile sura una ndio. Lakini haga huko nyuma mzee juu. Wewe umebebea umebebea majirani wote bana. Fanya hivi madam. Lakini sababu hii kago mzee. Ah, aje sasa. Wewe mfupi mzee hata kulingana na kitu yako kimfupi. Ajua toa fupi ndio akoa na kimonzo mzee. Ndio akoa na kimonzo. Niambie huyo madam mzee zikanikupeleke. Nikaupigo picha na malaika mara hiyo hiyo. Ndio kwanza wale gerani na kwanza. Huko Israel, huko Israel territory. Usikie sana madam nimpeleka kichinjio. Ameingia kabox. Ingia tumeanda. Teja hapa mzee juu zilinichocha. Ah, si mimi nimesonga na toto. Ingeke jani. Kwanza hapo hivyo tutapata tunajiona kwa msema tatu. Eh, usi dabodi. Ala trela mzito sana. Bwana, tete mara tembe hivi mwanzo unasikia nika ardhi mbili mwanzo kuna ardhi. Ni acha nikupicha story. Malizia kwanza. Eh, usikie sasa mzee. Mbeleka kijani. Sijui mimi na kwa msoma tap tap hivi. Ah, kwanza matap tap kwanza hapo kwa babu ndio mbiki. 1 2 1 2. Ah, tulia tu madam tu hapo. Hapo tu. Nakamu. Nakamu. Ingia tu kwa babu hapo piga jini. Kwanza kiasi. Eh, baba. Eh. Ingia hapo tunajua na kwa na ile mianga kunda masiki. Eh, na rada hiyo za motere tu. Hapo kwanza rada huko. Tumeona kwanza tupiki kwa kadu ile tunajiona. Sasa hivi. Ah, hivi. Kana kani kaingia na kaonya so mzee Joe sasa tumempata kwanza amejilala kwa bed kwanza brada. Eh? Ana alikuwa na type 2 tukakaenje mzee angalia mlima iliko kwa hiyo bed bro. Ah, ni sura pili kwa nini? Mzee hata utembee unasikia tu una fly tu ukiendelea. Eh, bana. Nikaingia kwanza kwa system kwanza nikaeka Pokemon scan. Ah, hata madam kwanza sikia ngoma Pokemon scan. Demo anakutingizia haga moja brother mpaka unasikia karo hivi. Nenye tu ana roho. Roina dundia huku na dundia huku mzee Joe usiki. Roina dundo huku na huku. Huku na huku. Ah! Anjo usiki sasa one form ilikuwa 50. Kuko 50. Ijiingiza mzee. Eh, nimeanza kuvanga kitu. Ama ni ile chura, ama ni ile chura niko nimeiona na huko juu. Sasa mkini nimegonga kitu ninaelekea climax. Amepigwa tenje. Eh, yuko wapi? Ozini, achana mimi. Kidogo nadhani ni madori. Mlangoni ndondondo. Kwanza ilipigwa buti mzee. Ai, ukashindorata. Mabazenga nyameingia hapo mzee jo ilibidi nimetoka na window jo. Ai, kaguti nisaidie. Mzee hapo ndio na. Ama ni ama jamaa ndio call ya jamaa utakuona. Hey Joe, ni mwana huyu jamaa anaanza kuja na pako fulani. Hata anachukua ni spy kwanza hata kwa kuwaka joti kwanza mzee Joe. Mzee uzuri. Acha wewe kwa day tu unakuja tu hapa hivi ni masaka tu na five. Take si narudi hivi masaa 8. Narudi hivi masaa 8 mzee. Tutakamnaki ama tunajirada tu. Ah, tungoje wale hata sijui ndio yule. Oh madam. Ah, na hivyo mzee usiki ndio niko steam bana. Akili mtu wangu juu kariba kidogo manze nipata kajaba kako tambatawi kwanza nikutembe teza kidogo kiasi baadaye niingie hapo kwa club manze kwanza niwachachachisha kamnyweso eh manze juu kamna riba ingia tu na riba kwa base manze kila kitu inajitoa form inajitoa ajaba nini bora riba manze mdomo na akili inatoa form steam si niko nayo niko ndani ya steam nasikia uwa ala nasikia uwa